Karibu kwenye Thrive Mimi, mahali ambapo tunajenga uthubutu, tunajitambua na tunastawi kwa pamoja. Ikiwa unatafuta msukumo wa kukufanya uwe toleo bora zaidi la wewe mwenyewe, uko mahali sahihi. Karibu sana. Mwanamke, nisikilize vizuri. Mwanaume anapokukosea, kitu bora zaidi unachoweza kufanya ni kumchanganya. Simaanishi kumpa ishara zisizo na mwelekeo au kucheza michezo ya akili. Nazungumzia kuchukua hatua ambazo hakuzitegemea kabisa. Wanaume wamezoea wanawake kuitikia kwa hisia kali pindi wanapokosea. Wanatarajia machozi, kupiga kelele, kutuma jumbe ndefu au hata kuposti mambo ya kusikitisha kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo walivyojiandaa kuviona. Lakini kitu ambacho hawajajiandaa nacho ni mwanamke ambaye haitiki kwa namna waliotarajia. Mwanamke anayetembea kwa utulivu, heshima na udhibiti wa nafsi. Hilo ndilo litakalomtoa mchezoni. Unapoona umeumizwa, silika yako ya kwanza ni kujibu kwa hisia. Ninaelewa, ni jambo la kawaida kwa sababu unaumia na unahisi usaliti. Unataka ajue kiasi gani amekuumiza. Lakini niambie, kumpa mwitikio huo ni kumpa mamlaka. Ni kumuonyesha kuwa bado anatawala hisia zako. Pale mwanaume anapogundua kuwa anaweza kukushawishi uwe na hisia kali, anajua bado uko mikononi mwake. Ndio maana njia sahihi ya kumchanganya ni kujibu, respond, badala ya kuitikia, react. Kuitikia ni jambo la papo hapo, la kihisia na lisilochujwa. Kujibu ni udhibiti, ni makusudi na ni nguvu. Badala ya kubishana, jibu kwa ukimya. Badala ya kutuma aya ndefu za malalamiko, acha kutokuwepo kwako kuzungumze. Badala ya kuthibitisha thamani yako, kumbuka thamani hiyo na uishi kama mwanamke anayekataa kudharauliwa. Wanaume hawajajengwa kuhimili nguvu ya namna hiyo. Anaweza kuhimili kelele, mabishano na machozi kwa sababu anajua bado unajali vya kutosha kupigania uhusiano. Lakini kinachomtetemesha mwanaume hadi ndani ni mwanamke anayeondoka kwenye upuuzi na kuendelea na maisha yake kwa heshima. Mwanamke huyo haitabiriki. Fikiria akikupigia simu au kukutumia ujumbe baada ya kukuuzi, akitarajia mabishano, halafu wewe unamjibu kwa utulivu, nashukuru kwa uwazi ulionipa, kila la kheri. Kisha unaendelea na maisha yako. Hakuna kumkimbiza, hakuna kuuliza maswali, hakuna kuomba maelezo. Unamwacha akae na hali hiyo. Unamwacha ajiulize ni kwa nini uliweza kuondoka kwa urahisi hivyo. Wanaume hujifunza kupitia uzoefu, si maelezo. Huhitaji kumwambia kosa lake mara 100. Sekunde anapogundua kuwa hauitikii michezo yake na kwamba unajitahidi kujiinua badala ya kubishana, hapo ndipo anapoanza kufikiri, je, nimepoteza kitu kikubwa? Na niamini, hilo ni funzo kubwa kuliko mabishano yoyote. Mara anapohisi kuwa unainuka na kuwa toleo bora zaidi la wewe mwenyewe bila yeye, hapo ndipo anapopata mshtuko. Wanaume huishi kwa ego. Wanaamini wao ndio kitovu cha ulimwengu wako. Wanapokuuzi na kuondoka, wanatarajia kuona ushahidi kuwa kutokuwepo kwao kumeacha pengo kubwa. Wanapotazama mitandao yako ya kijamii na kuona unastawi, thriving, badala ya kuteseka, hilo humchanganya kuliko kitu chochote. Usipoteze muda kujaribu kumfanya ajute. Fanya kazi yako. Nenda gym, sio kwa ajili ya kulipiza kisasi, bali kwa sababu unajipenda. Fukuza ndoto zako kwa bidii zaidi. Boresha mtindo wako wa maisha na uwe na watu wanaokufanya uhisi una thamani. Unapowekeza ndani yako, unakuwa mwanamke anayeamuru heshima bila kusema neno. Amani ndilo jambo pekee ambalo mwanaume aliyemezwa na mfumo wa udhibiti hawezi kulimudu. Unapobaki mtulivu mbele ya dharau, unamlazimisha ajitafakari. Mwanaume atamkumbuka yule mwanamke aliyeondoka kwa heshima, si yule aliyeomba, kubishana au kulazimisha aonekane. Kumbuka, umbali ndio ujumbe mkali zaidi unaoweza kuutuma. Wakati anadhani bado ana ushawishi juu yako na akaona haupigi kelele, haumkimbizi na hauhangaiki, hapo ndipo anapogundua kuwa amepoteza uwezo wa kufikia hisia zako. Hapo ndipo unapoanza kushinda. Usijaribu kulipiza kisasi, amani yako ndiyo silaha yako kuu.
Kwa kuchagua amani, unajikomboa na unamwacha yeye akae na mzigo wa matendo yake mwenyewe. Je, umewahi kupitia hali ambapo ulionyesha utulivu badala ya hasira baada ya kuumizwa na ukaona mabadiliko ya ghafla katika mwenendo wa mwanaume huyo? Hapo ndipo unapoona kuwa ule utulivu wako ndio uliokuwa na nguvu kuliko maneno yoyote yale. Kama umewahi kupitia hali hiyo, share nasi kwenye maoni hapo chini. Tungependa kusikia ulijifunza nini na uliwezaje kubaki imara. Kumbuka, Thrive Mimi ni zaidi ya channel, ni nafasi yako ya kukua. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii na mwanamke mwingine anayehitaji kukumbushwa thamani yake. Endelea kung'aa na usikubali mtu yeyote azime nuru yako. Tuonane kwenye video ijayo.